Haya, kwa majina ni Gigi Boy, kijana wa Gideon Moi. Leo nataka ku-address issues za Wakalenjins. Wakale mmebaguliwa, nataka muangalie. Mchele ilitoka kwenyu, nyinyi amukuletewa nyama mkule, nyama ikapelekwa Mount Kenya, Central, ndio nyama ilienda kukuliwa. Na nyinyi ndio tunawajua Wakalenjins, muko na ile meno sharp ya kukula nyama. Eh? Mutumia akili raundi, ona mmeanza kutengwa, ni nini mmepewa Rift Valley mzuri? Kama si story ya bandits, eh? Kama si story ya mabandits, bandits ndio mmeletewa Rift Valley, ndio iwanyanganye mfugo zenyu. Hmm? Raundi, mimi naeza, kitu nataka kuambia Wakalenjins, angalieni, kiongozi mwenye muliachiwa kama kiongozi supavu, alikuwa ni Gideon Moi, eh? Upande wa Wakalenjins, huyo ndio kiongozi wenyu. Mwenye alikuwa anajali Wakalenjins, eh? After baba yake ni kiongozi mwenye tulikuwa tunajua anajali Wakalenjins, alikuwa ni Gideon Moi. Angalia saizi mmesaulika. Mchele ina, mambo ya mchele inaenda inapangwa pande ile na nyama. Na nyinyi ndio mko na ile meno sharp yenye inaweza kula nyama, eh? Saizi ona mnapigania sijui majani zinaibiwa, sijui nini. Mashida imewakumba Wakalenjins. Raundi mchanuke. Kama mutavote 2027, mujue kiongozi ni Gideon Moi. Hmm? Ruto hakuna kitu atawasaidia. Muta end up nyinyi ni Wakalenjins, lakini hamutafaidika na hii government. Even though kuna watu wenyu wameajiriwa wengi. Eh? Wameajiriwa wengi kwa sekta mbalimbali. Lakini wale wakuko chini kwa ground, wenye wako mashinani. Hmm? Hakuna kitu wanafaidika hata kidogo. Eh? Saizi angalia. Eh, mambo zinapangwa, Ruto anaenda tua wapi wapi. Mshaiona Ruto amekuja huko kwa Wakale akakaa even a week. Eh? Hata state lodge ya pande hiyo ya kwenyu ni gani na ni mzuri kweli? Eh? Mjiulize vitu mingi Wakalenjins, mtaachwa nyuma kimaendeleo. Eh? Sisi tunashukuru at least Luoland. Uhuru alitufanyia kitu tunaona. Barabara ziko nywe, kila mahali iko nywe. Kwa Kalenjins bado ukienda unatembea na walking stick ndio uvuke barabara. Matope kila mahali. Eh? Chanukeni raundi my friends. Eh? Kiongozi ni Gideon Moi. Kama mutafuata Gideon Moi, kwani ni nani tena atawasaidia kama Wakalenjins? Wakalenjins raundi muamuke. Wacheni kulala. Kiongozi ni Gideon Moi. Hmm? Ruto hakuna maendeleo hata moja mtaona maeneo hiyo. Eh, mutashinda tu mukilia bandits, eh, mifugo zinaenda, eh, majani chai zinaibiwa, eh, sijui nini. Wakale, chanukeni my friends. Wakati ni huu wa kuchanuka. Wakati ni huu wa kuchanuka. Chanukeni my friends. Munabebwa ufala, munabebwa wana. Nyinyi ndio najua mutaenda hapo, nyinyi ndio community yenye muko chini zaidi. Eh? Nyinyi ndio mtakuwa chini zaidi. Eh? Juu mlikataa kusikiza sauti ya Gideon Moi. Saizi mungekuwa fiti. Eh? Eh? Saizi gava ingekuwa inawafinya. So Wakalenjins raundi kama mtavote 2027. Nawaambia ukweli. Kiongozi wenyu alifaa kuwa Gideon Moi. Uja mwingine aligrab tu uongozi. Eh? Hakuna faida hata moja. Hakuna hata maendeleo mtaona. Kama Wakalenjins watu wa Rift Valley. Eh? Musipojipanga. Mutapangwa till the end. Eh? Saizi munaangalia pale hata kwa nini ya usiangishu. Mukijaribu kuangalia pale, munaona magovernment walikula pesa ya wanafunzi. Na hiyo inafanyika tu pale Kalenjins. Eh? Government inakula pesa ya wanafunzi eti wanaenda wasome huko abroad. Baadaye wazazi wamebaki oyae, hawana kitu, wameuza mang'ombe zao, wameuza kila kitu hadi mashamba kwenda kusomesha watoto. Then unakuta governor wanakula pesa ya wanafunzi. Eh? So Wakalenjins raundi mchanuke, mutabaki nyuma kimaendeleo mukiangalia hivi. Eh? Na hakuna faida hata moja mtapata kwa huu government. Eh? Watu wenyu wataajiriwa, ikifika time fulani utakuta wameanza kutolewa one by one. Eh? Mujue Gashagwa pia anaangalia, yeye pia anataka watu wake wakue ndani kwa government. So Wakalenjins mchanukeni, mmebebwa ufala, kiongozi wenyu alifaa kuwa Gideon Moi. Mchanuke, mchanuke. Mchele inapelekwa aje na nyama Mount Kenya, na nyinyi mmekaa huko mko na njaa, mkale ukikuta meno iko nje, ako njaa mbaya sana. Eh? Asua wale wanatoka huko maeneo zimekauka kama Baringo. Wanahangaika, wana kitu, hata maji tu ya kunywa ni shida. Eh?
Alafu mchele mtu wenyu muli elect mukamvotia 100% anapeleka mchele huko kwa central Watu wa central naye wanabebwa wanaenda wanakula mchele wanasahau yale yote wamepitia. Wanasahau wale watu walichomeka pale Kiambaa Church. Wanasahau watu wao wengi wenye walikufa. Waliuliwa na Kalenjins. Wanasahau. Na the same person huyu mwenye anawaletea mchele ndio alimaliza watu wenyu. Wakikuyu hata nyinyi ni wajinga sana, washenzi kabisa. Hakuna kitu raundi mutabebwa ujinga. Kuleni mchele na nyama. Kuleni mchele tu na nyama then murudi tena mvo 2027. Mutalia. Bado mutakuja kulia. Gashagwa na nyinyi ana kazi na nyinyi after mkikula mchele eti mnaambiwa eti mtu asionekane hata kwa gate. Eti mtu asionekane kwa gate. Huo ni kiongozi kweli? Asanteni sana.